vijana wako na shida na Ruto aende, kwa sababu wanaona wanataka yani kukuwa included pia nao wakuwa ndani ya serikali, ndani ya serikali. Kwa hivyo tuseme tu Ruto aende ndio solution. Lazima tuangalie after Ruto ameenda what next, sababu Ruto anaweza enda na yule ambaye unafikiria atakuwa president na asikwe. Na tena saizi hatuna IBC whereby hatuwezi kusema saizi hasa tuende kwa uchaguzi. Wanajeshi wanachukuanga 90 days, si lazima wachukue 90 days, wanachukua hata miaka 5 na wakichukua 5 years waseme saa 10 ikifika kila mtu atoke nje. So how are we going to benefit as Kenyans? Lazima tufikirie, kama shida ni Kindiki tujue ni Kindiki ndiye anatolewa, kama shida ni Aden Duale tujue Aden Duale ndiye anatolewa. Lakini kusema Ruto must go si solution, kwa sababu pia kuna watu wenye wanasema Ruto haendi mahali, kwa sababu wale ambao wanasema Ruto haendi mahali are they not Kenyans? Kitu ambayo anayosema ni watu waende dialogue, na si ile dialogue ambayo wanasiasa wengine wana benefit kwa watu, iwe ile dialogue ile ya ile hali ya haki, mpaka JNC pia nao waisi kweli they are safe, waisi kweli pia nao wako included. Lakini mambo ya kusema Ruto must go, hiyo wimbo mimi wa Kenya wenzangu, that's not a solution. Tumeona nchi nyingi watu wametoa president na saizi hawako sawa, kama Sudan wasema lazima huyo president aende, wakamtoa. Sasa economy yao si mzuri na wanaishi kupigana magaidi kila siku, tunaona wanahangaika. Libya walitoa Gaddafi, Gaddafi kutoka, mambo si same, mambo si same again. Alafu Gen Z waache kusema eti hao ni leaderless, eti hao ni nini, wajipange watoe kama ni kiongozi mmoja pia na wakuwe included kwa serikali. Na kama shida ni Aden Duale, Aden Duale atolewa ama ni Kindiki, that's the way forward.